Kwa ukweli nataka kukuelezea hili jambo. Hawa wasichana ni werevu, ni werevu sana kuliko sisi vijana. Kwa sababu gani ni werevu? Kuna msichana ambapo siku nyingine nilimkatia. Sasa nilipokatia huyo dem, kweli hakunisikiza, hakutaka kunisikiza. Basi mimi nikaachana naye, lakini nikamtafutia kazi mahali juu ya kumpenda. Sasa nikamtafutia kazi, nikamtisha mahali penye ambapo nilikuwa nafanya kazi, nikamwambia basi njoo siku fulani huwa anaandika watu kazi. Na ukija hiyo time utapata hiyo nafasi, nitakuombea nafasi kwa mkubwa wangu. Basi huyu msichana nilimshughulikia anyway. Akakuja nikamuongelesha mkubwa wangu, nikamwambia huyu msichana msaidie kazi, akapata kazi. Kwa sababu mimi ile mafikirio venye tayari ule msichana nilikuwa nishampenda tayari. Basi huyo msichana akapata hiyo nafasi, akafanya kazi, lakini hiyo kazi haikuwa kazi ya mwezi, ilikuwa kazi ya kwa mwezi, unaenda hapo unafanya wiki mbili, unalipwa, unaondoka. Kwa kila mwezi wafanyikazi wanaitakana kwa wiki mara mbili. Kwa wiki mara mbili peke yake kwa kila mwezi. Akafanya hivi, akawa anakuja, basi mimi pia ile ye mwenyewe ilifika time akajiharibia. Sasa alipojiharibia upande wa department yangu, kwa sababu ile department ilikuwa department tofauti na ile ambayo ninafanya, lakini mali pamoja, kwa sababu ile yake ilikuwa hoteli na yangu ilikuwa kuhusu general ya usafi, kufanya mali popote kwa usafi. Huyu demo akaniambia sasa hoteli ndio imesindikana, wacha nifanye nini, nimtafutie nafasi upande wa usafi, kwa sababu mimi sasa ndio nilikuwa naongoza hapo mahali kwa hiyo kazi. Huyu demo nikajaribu, nikamweka kwa kikundi pamoja na wenzake, lakini kulingana venye kufanya, najua tuwe pia kama umewahi katia dem, ukimweka kwa watu wenzake ili wafanye kazi anaweka maringo, kwa sababu anajua tayari wewe unamtaka. Sasa huyu dem hakuwa anafanya kazi vizuri kulingana na wenzake venye wanafanya. Mimi nikasema hapana, ikiwa tu ni hii ndio kufanya kazi, kwa sababu kwa kazi haina tio, sijui mara tumeipendana ama nakutaka. Kwa kazi hakuna cha hiyo cha urafiki. Kazi ufanye jinsi inavyotakikana, na mambo mengine ya mapenzi pia nikapada, kwa sababu hii kazi si yangu. Mimi nikiwa kiongozi wako, jua mimi pia kuna wale ambao wanayoniongoza mimi. Ni wewe ufanye kazi jinsi inavyotaka, na usifanye kazi jinsi unavyotaka we mwenyewe, kwa sababu umeona mimi nimekupenda. Hapo nayo haiwezekani. Sasa nikaona hapana, haitawezekana. Basi huyu demu nikamwambia, we kazi kama imekushinda, kwa sababu unafikiria yale mafikirio mengine. Huyo demo akaenda. Alifanya tu siku chache tu, ni kama hakumaliza wiki. Huyo demo akaenda. Baadaye akanipigia simu. Oh, sasa vipi kuhusu zile pesa zangu? Nikamwambia, kuhusu zile pesa zenu zitakapotokezea nitafanya nini? Nitawalipa, kwa sababu hakukuwa mmoja ambapo wenzake pia walikuwa wavivu kama yeye. Walikuwa sichana watatu. Wote nikaondoa pamoja na yeye. Sasa ilipofika muda akanipigia simu, vipi ile pesa? Nikamwambia, pesa zitakapotoka nitafanya nini? Nitakutumanishia pesa. Kwa ukweli pesa hazikukuja, hazikutolewa, kwa sababu watu wakiendelea, wale ambao walibaki kwenye kazi wakiendelea wakafanya, lakini wale walio wengine walifanya siku 4 5 hao nao hawakulipwa. Haya, basi huyu demu akaniambia, siku nyingine utanilipa tu. Sasa unajua mimi mafikiri yangu nikuje kasahau, sikuelewa na maanisha nini. Siku nyingine nitamlipa vipi? Hiyo mambo akanipotelea. Huyu demu aliponipotelea baada ya mwezi moja, miezi miwili hivi, baadaye huyu demu tena akanipigia simu, sababu alikuwa na namba yangu, akanipigia simu akaniambia, leo Daniel, mimi siku hizi niko maeneo ya nini, Kilifi. Nikasema kama huko Kilifi ni karibu, nafanya nini huko? Nishapata kazi, basi njoo nitembele. Nikaenda nikatembelea huyo demu. Sasa nikajua huyo demu kama tena amerudi line. Kumbe kurudi kwa line yenye ile ambayo nilikuwa nafikiria, huyu demu alikuwa ananipumbaza. Kanye tukaelewana hivyo, tukaongea, akasema sawa, haina neno. Ikafika time akaniambia, sasa kitu kile nilikuwa nahitaji, unajua siku ile ambayo nilikuwa namuelezea nitaenda huko, nikapanga basi mimi nitakuja Mande, kwa sababu Mande huwa sifanyi kazi, tukielewana.
Haya. Ilipofika Monday, ikafika mwendo wa saa 8 saa 9 hivi. Kwa sababu aliniambia ukija unakuja mwendo kuanzia mwendo wa saa 11. Saa 11 huwa naondoka kazini. Sasa hapo ndio tunaenda na wewe. Asante. Kasema haina shida. Sasa ilipofika saa 8, demu akanipigia simu, akaniambia tunajua nini? Nyumba yangu imefungwa. Landlord anataka pesa, lakini nadaiwa pesa, nafanye lipe. Kamwambia sawa, lakini sasa ungeniambia mapema, hata hizo siku zingine ungenielezea, ndio nikaona kama ningepata pesa. Basi kulingana na hiyo, nasema hapana, haina neno, acha mimi nikuje. Huyu demu akakazana, kweli pesa utakuja nazo za nyumba ama tutafanyaje? Nikasema sasa siwezi nikakwambia ati siwezi nikakuja. Juu saa hizi nikikwambia ati siwezi nikakuja, hii inamaanisha ni kama nimeogopa kukuja juu umeniitisha pesa ya rent. Nikaamua nikasema basi nakuja. Tena akanipigia nikamwambia basi acha nikuje. Na jamani kajitengeneza vizuri mwanaume, nikasema sasa leo basi. Hapo mambo yangu sasa Mungu ni kama ameniashia mwangaza hivi. Nikaenda. Basi nilipoenda nikaonana na huyo dewa, akaniambia vipi sasa upande wa chakula. Nikamwambia basi wewe nunua mboga. Kanunua mboga, akaenda akatengeneza, tukapika. Basi nikalala huko. Nilipolala huko, kila ambapo unachofikiria haikuwa hivyo. Akaniambia sijui, unajua sasa leo nimekuja mara kwanza, haitawezekana mara nini. Unajua mimi pia nikaelewa, kwa sababu mimi sasa nishakuwa mwanaume, na si yeye ati namaanisha ukilala na mtu pamoja ni lazima utakuwa katika ile kitendo ya mapenzi. Kuna mtu anaweza akakwambia leo naye bibi haiwezekani juu ya kuhusu sababu hii na hii na hii, ukamwelewa. Sasa mimi pia nikamwelewa hivyo, sema basi sasa haina shida. Haya, kulala asubuhi, nikarauka nikarudi kazi. Kaendelea baada ya siku chache, nikamwahidi basi nitakapopata pesa nitakutumia. Kweli siku zile ambao nilimwahidi pesa sikupata. Haya, nilipopata baadaye nikamtumanishia pesa, hizo pesa za rent nikamtumanishia hizo pesa. Nikatulia. Sasa baadaye tena nikaenda. Nilipoenda akaleta story akaleta, akasema sijui sasa mara nini. Nikamwambia sasa unajua nini, mimi kwa kweli kulingana na venye unavyofikiria sio jinsi vile mimi nafikiria. Sikukutaka tu ati nakutaka urafiki, nataka uwe mtu wangu, uwe mke wangu wa ndoa. Sawa, tukaelewana. Akasema basi haina neno, lakini venye sijajua maisha yako venye ulivyo, na ujui pia kihali ya upande wangu wa maisha ya nini ya uhai, sile kitu yenye utafanya, tutaenda kwanza tujipime. Kasema basi haina neno, kama unasema mambo ya kujipima ni sawa, lakini sasa wewe kazi huwa unatoka saa 12:30, mimi pia mahali penye huwa nafanya kazi ni tight, sasa tutafanya vipi? Kaniambia haina neno, siku ile ambayo utapata nafasi basi utafanya nini, utakuja. Nikajipanga. Kaniambia basi unajua hata kuna daktari, tunaweza enda hata kwa daktari wa private au nini. Kwa hivyo basi siku nyingine nikaanza kumpigia masimu baadaye. Sasa na simu zangu ni kama sasa tena anzi hazipokei, Kajiuliza sasa shida imetokea wapi, huyu mtu atijai kwa sana siku hizi masimu zangu hazipokei. Nikatulia nikajipanga, siku nyingine nikapata nafasi. Nikahepa kazini nikaenda. Nilipoenda huko sikumwambia tunaenda, kwa sababu simu nilijaribu kupiga haikuingia. Nikaenda huko nikapitia chemistry, nikaenda daktari. Salimia daktari huko, kwa ya sawa, nilikuwa nahitaji vipimo vya HIV. Sasa daktari akaniuliza hizo vipimo vya HIV, akanionyesha vipi tunaweza tukaenda tukatumia kujipima ili tukiwa watu wawili. Sawa, nikaenda. Nilipanda huko kwa kile kwa mwendo wa saa tatu unusu hivi, nikafika kwa mlango, nikabisha mlango, sababu pale amerentisha, si wale tayari majirani washanijua pale. Nikabisha mlango, ako ndani anaongea na mtu na kwa simu, anaongea kwa simu. Akapiga story, nikasimama karibu nusu saa. Nikawa napiga tu mlango, nikamwambia jameni, shida iko wapi? Si ufungue mlango. Huyu demu hakunijibu kabisa. Paka akamaliza kuongea, alipomaliza kuongea akazima simu, kwa sababu simu yake
ilikuwa hizi simu zingine hizi ambao zikizimwa zinalia, zinapiga kelele hizi za button. Demu akatulia kabisa. Nikasimama hapo, aki kwa ukweli nikasimama karibu lisali moja. Kwa lisali moja sana nikajiuliza shida iko wapi. Lakini sasa unajua, kasema unajua sometimes uokovu pia ni nzuri, kwa sababu ingekuwa si mimi ambapo mimi ni mtu ambao nimeokoka kama mimi Daniel, kwa ukweli ningefanya pale fujo, kwa sababu ni nini ambapo inasababisha huyu demu kwa siku ya leo amebadilika? Katulia nikasema kupana, haina neno kwa roho yangu. Nikaondoka tu na nikaenda, nikarudi mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi. Niliporudi baadaye nikaanza kumpigia simu wapi? Siku nyingine tena nikaenda huko, lakini sasa nikaenda mahali penye anafanyia kazi. Nikaulizia bosi wake, huyu nilikuwa nataka huyu msichana wako ambaye anakufanyia pa kazi. Huyo msichana hakukua kwa hiyo duka siku hiyo. Nikaondoka. Tena baadaye siku nyingine nikawa nimeenda shughuli zangu tu. Nikamkuta, nikaenda hapo kwa duka nikampata yeye na bosi wake, nikamuita. Hebu njoo, lakini mbona unajifanya hivi? Namba zangu uliniweka blacklist list na haujawahi nijibu chochote, hata nilikutest ili unielezee ni nini kinachoendelea, makosa wapi, mali ambapo nilipokosea. Hakunijibu chochote. Sasa sitakingi mambo ya kuulizwa ulizwa, sitakingi mambo ya kuulizwa. Sasa nikashindwa. Hakutakingi mambo ya kuulizwa ulizwa. Yaani shida iko wapi? Simu zangu haupokei. Message nilikutumanishia haujibu. Sasa unajua unaweza ukajidai atuwe mwanaume wewe ni mwerevu, lakini hawa wanawake ni werevu sana kwa ukweli. Sasa ndio najiuliza, huyu msichana alikuwa na nia kulingana zile siku alifanya na nikamwachisha kazi kulingana na udhaifu wake? Hiyo ndio kwa maana alinichezea huu mchezo, anieke katika box. Basi mimi pia alinichora na nikaingia box kabisa. Nilipoingia box, basi pesa zangu nikampea, nikamlipia rent hivyo. Lakini mara nyingine huwa tunasikiza sana hawa mademu kuliko wazazi wetu. Kwa sababu gani? Wonder sense, mimi na hata mama, hata huo mwezi sikutumia mamangu pesa, na hata shukrani yoyote hakuna. Je, nyinyi wasichana mungekuwa na roho ya huruma? Ujue mtu anapotoa pesa kweli amekulipia rent. Unafikiria saa zingine mamake alishinda njaa? Saa zingine mamake siku hiyo kuna venye pia kuna kitu ambapo alichohitaji kwa mtoto wake, lakini mtoto wake hakumtimishia. Lakini wewe venyewe ni mwanamke kweli, pesa ya kijana unakula tu hivyo? Ungejirekebisha. Je, ingekuwa mimi si mtu ambapo ni mwokovu, singefanya fujo hata baadaye? Kwa sababu ilikuwa pesa yangu nyingi, na hakuna pesa nyingi na hakuna pesa ndogo. Inategemea matumishi unaitumia vipi. Hai sawa. Asante sana kwa kunisikiliza na unifollow na uzidi kushare hii video na mcomment, ili wengine pia wasije wakiwapitia katika hii tatizo ambapo nilipitia. Asante, naitwa Simple KK. Asanteni sana walionisikiza.